Welcome to this demonstration. Karibu kwenye ufafanuzi wa mfumo wa hita za maji moto zinazotumia nishati ya jua. Mfumo huu una sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni tanki na sehemu ya pili inayokusanya nishati. The tank stores the water. Kazi ya tanki ni kuhifadhi maji yakiwa baridi au moto kabla ya matumizi. Sehemu inayokusanya nishati ni mahali ambako maji yanachemshwa. The Davis and Shatliff matenki ya Davis and Shatliff yametengenezwa chuma kinachozuia kutu. Outside the galvanized, kwa nje ya chuma kuna uzio maalum wa kuzuia maji ya moto kupoteza joto. And finally a fiberglass, hatimaye kasha la glasi fiber kwa ajili ya usalama na kulinda. The collector consists. Sehemu ya kukusanyia nishati ina vipande vitatu vikuu. We have the high tempered glass, sehemu ya kioo imara na kwa ajili ya kunasa miali ya jua. We have copper riser tube, sehemu ya shaba ya kufyonza na kusafirisha joto kwenye maji. And we have insulation. Sehemu ya mwisho ni uzio wa kuzuia joto kupotea. So for the operation of the system, uendeshaji ni kama ifuatavyo. Maji ya baridi huingia kwenye tanki na bomba ambalo inapeleka maji kwenye sehemu ya kukusanyia nishati kwa ajili ya kuchemsha maji. Maji yaliyochemka hupita kwenye bomba lingine kwenda sehemu ya kuhifadhia maji. Hatua ya mwisho, maji yanaenda kwa ajili ya matumizi. The benefits of having, faida za mfumo huu ni kupunguza gharama za umeme na kukupa fursa ya kutumia nishati ya bure ya kuchemsha maji. Also, pia matanki yetu yanatengenezwa na magnesium anode inayozuia kutu. Electric booster heater inakuwezesha kutumia umeme wakati wa baridi kali. What we have in front of us ni mfumo wa kuchemsha maji moja kwa moja unaotumia maji yasiyo na chumvi. Maana yake, maji yaliyomo kwenye tenki ndiyo maji pekee yanayochemshwa na kuhifadhiwa kabla ya kutumika na mtumiaji. Hapa Davis and Shuttle tuna matanki ya ujazo wa aina tatu kwa matumizi ya nyumbani: lita 160, lita 220 na lita 320. We design them. Matanki haya yametengenezwa kwa misingi na taratibu za serikali kuzingatia lita 30 za maji moto kwa kuogea kwa kila mtu. Tume ya kudhibiti matumizi ya nishati imependekeza kila kaya inayotumia zaidi ya lita 100 za maji ya moto kwa siku ifungwe na hita ya maji moto unayotumia nishati ya jua. Wenye nyumba wote, wanahandisi na makarandasi wanatakiwa kuzingatia mapendekezo haya. Wahandisi na mafundi wote wa Davis and Shatliff wamethibitishwa na ERC kubuni na kufunga hita za maji zinazotumiwa nishati ya jua.